نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أيها المسلمون، في زمن الضعف والانكسار قد تتضعضع القلوب حتى يقول المؤمنون متى نصر الله، وإن هذه الحال الشديدة أقرب ما تكون انطباقا على حال المسلمين اليوم، وقد عصفت بهم المحن وأحاطت بهم الفتن. واقتداء بالسنن الإلهية، نعرض اليوم إلى ذكر واقعة شديدة على المسلمين، وأيام عصيبة مرت بالنبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين، كانت عاقبتها نصرا وتمكينا بعد أن امتحن الله القلوب وميز المؤمنين من المنافقين. إنها غزوة الخندق التي سماها الله تعالى بالأحزاب، وأنزل فيها سورة تتلى إلى يوم الدين والمآب، إذ قال الله تعالى: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم، وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون، هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وفقني الله وإياكم لما يحب الله، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم والبر الكريم. إذا إن شاء الله تعالى، ومناسبة مambo yanayoendelea katika ulimwengu wetu wa Kiislamu، nimeona tupate darsa kutoka waqi'a moya, tukio moya iliyotokea wakati wa Mtume صلى الله عليه وسلم na sahaba zake wako ulimwenguni. Tukio hili linajulikana kwa jina la Ghazwatul Ahzab au Ghazwatul Khandaq، zita za Ahzab makundi ama zita za Khandaq، shimo ambalo lilifukuliwa na Mtume صلى الله عليه وسلم likazunguka mji wa Madina. Tukio hili lilitokea mwaka wa tano baada ya hijra، na maelezo kadhaa ni marefu، lakini kwa ufupi ni kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alipoguria Madina، alikwenda kudirika pale Madina imui wa dini tofauti tofauti، kulikuwa kwa mushrikina wenye kuabudu masanamu، kulikuwa kwa baadhi ya kitabu kama Mayahudi، na pia kulikuweko baadaye Waislamu. Na Mtume صلى الله عليه وسلم kwa hikma yake na kwa fikra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka yani mivutano na utesi wa ndani kwa ndani، akafanya mkataba wa maeleano kama wanati wa Madina wote، wakaekeana masharti na kadhaa، wakiwemo Mayahudi na wengineo. Lakini Mayahudi ambao walikuwa ni makundi matatu، kuna Mayahudi Banu Nadhir na Bani Khuraidha na Bani Qainuqa، kama tuyua koo zao ni 12، lakini walikuwa kwa Madina ni koo tatu. Na hawa Mayahudi pale Madina walikwenda kufuatia utabiri wa Taurati. Taurati ilikuwa imewaeleza kwamba kuna mtume wa mwisho atarajiwa kuya، na yatarajiwa kwamba atadhihiri katika eneo la Madina. Wakatapilia mapema wao kwenda kumuotea ili akia wawe ni wafuasi wake wa kwanza ili wapate kutawala ulimwengu na kadhalika. Lakini wao walitarajia kwamba mtume huyo atakuwa ni katika Mayahudi. Ilipodhihiri kwamba mtume si katika Mayahudi bali ni Mwarabu،
hawakuwa wengi, hawakuwa tayari kumfuata, japokuwa walikuwa wakijua kuna mtume atakuya na wao wamekwenda pale kusudi kumwotea aye wapate kumwandama. Mayahudi wachache ndio waliosilimu, wabakieo wakabakia pale pale, na mtume sasa hakuwa lazimisha kama sura iliyo kuongea kwenye Uislamu kawawata, lakini kwa makubaliano maalum kwamba litakalokutukumba sisi limewakumba nyinyi, na litakalokuwakumba nyinyi limetukumba sisi, tutasaidiana katika lolote ambalo kwamba ni jambo la kuhusu mti kwa jumla, mambo ya kitaifa. Lakini hawa Mayahudi kama kawaida yao hawakutekeleza ile amri. Kundi la kwanza katika Mayahudi waliokhalifu walikuwa ni Wayahudi wa Bani Nadhir, ambao walisikilia wakati wakataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sasa alipofahamu hilo kwamba hawa wametaka kuniua kwa dalili za waziwazi, basi akamwambia, adhabu yenu nyinyi mutagura hapa, hatuwezi kuketi na watu ambao ni mahaini, mtaka paka kuniua mimi kwa hutoamini kwa lingine lolote. Wakagura wale Banu Nadhir. Baada ya kugura kwao kwa mashingo yao, sasa wakazunguka miongoni mwa makabila mbalimbali ya Waarabu mushirikina, watia ufunguo ili wende washirikiane wote pamoja wawamalize Waislamu Madina. Wakawaendea mushirikina wa Maka, Makureshi na mushirikina wengine kabila mbalimbali za Waarabu, na wakaafikiana na wote kwa kauli moja, wakaandaa jeshi kubwa la watu 10,000 kwa kuivamia Madina. Yani hiyo mambo ya si, lakini Mtume sasa alikuwa una ile hamkula intelligence, yani wa majasusi wake, ka idara yake ujasusi ilikuwa iko up to date. Akapata habari mapema kwamba kuna mambo kadhaa litaka kufanyika, naye akawaamkua masahaba zake kuwashawiri, kuambia nimepata habari za tamkini kwamba kuna mambo kadhaa yanayokusudiwa kufanyika, maona yeye, na hili kwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, kumwambia kwamba washawiruhum fil amri, washawiri kila jambo ambalo Mungu hayakupa mwongozo, madam wahi huyaitewa, ukitokea jambo washawiri wafuasi wako. Alipowashawiri sahaba mmoja ambao si Mwarabu, Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia Rasulullah, sisi kule kwetu likotoka tukipata mambo namna hiyo, sisi huwa hufukua khandak, shimo kubwa, ule mwi wetu wote tukauzungusha kwa khandak, kiasi kwamba ni pana, adui hawezi kuingia ndani, na lina ukweto pia, la wakiingia tutaweza kumpata pale pale ndani, tummalize akiangukia ndani. Basi Mtume sasa akakubali, akaishikau, akapokea ile fikra, na kama iliyo kama tuliwaambia kwamba alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha, mambo ya busara, mambo ya hikma ni kitu cha Muislamu, kimempotea popote kipatapo kitwa. Tumesoma akakubali ile fikra, wakafanya bidii mtana na usiku, Waislamu muda ni mchache, jeshi karibu litasikilia Madina, ufukuliwa khandak takriban nimesahau zile mita ni ngapi, lakini masafa marefu sana, wakafukua mwili wote wa Madina isipokuwa mahali pamoja. Kulikuwa kuna Mayahudi wa Bani Quraidha pale ambao walikuwa bado wako katika ahdi kwamba wao hawatoshikiana maadui ya Waislamu kabisa, pale kwa hakufukuki lile khandak, ziko nyumba zao. Tulisema kwambia hapa msiwafungulie maadui mlango, na wao karibi sasa zita za khandak, kiasi kwamba ili jambo laliwashangaza wale mushrikina walipokuwa, wakanena kwamba inna hadhihi la makida lam taarifu wal arab, sema hizi alofanya Muhammad, hizi za kuzungusha unumui kwa khandak mzima, ni kinga manikhila, ni zitimbi ambazo Waarabu walikuwa hawazihisi, yani ni mtindo mpya, kama sura tu ambayo Mayahudi tarehe 7 Oktoba hawakutarajia kwamba wale wa Hamas watawashambulia kwa yuu. Wao hofu yao yote ilikuwa ni kufukuliwa mashimo kama panya tini kwa tini, wawangilie kwa mashimoni. Kwa ajili hiyo waliwaka badala ya ule ukuta usimemeo na mwingine ulikwenda tini mita kadhaa, kuziwia Wafalastini wasiweze kuvuya kwa chini ya ardhi kuangilia, lakini Mungu akatanabahisha akawapa hikma namna hiyo, yakatokea aliyotokea. Sasa kwa mnasaba huu nimeona tuzungumzie zile za khandak, namna Mwenyezi Mungu alivyozieleza, maana hali ya umma ya usasa tumesikilia kukata tamaa, kuona kama Mungu alivyoeleza kwamba mpaka watu kwa mataa na Rasulullah, lini Mungu tatunusuru nasi
walio na udhaifu wa imani hunena kwamba ma waadana Allah wa rasuluhu illa ghurura, ndio leo kinaneka wakati wa zira za Ahzab. Mwenyezi Mungu atueleza hali iliyokuwa, atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukai neema Mwenyezi Mungu yulenu, idh ja'atkum junudun, wakati askari wengi walipokuwa ilia nyinyi, fa arsalna alaihim, tukawapekea wao junudan lam tarauha, tukawapekea wao askari ambao kwamba hamkuwaona, au nimesahau miwani ndio shida. Fa arsalna alaihim rihan, tukawapekea upepo kwanza, wa junudan lam tarauha, na askari ambao nyinyi hamkuwashuhudia kwa macho yenu, wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Mwenyezi Mungu kwa yote ile mnayofanyayo ayatambua na ayafahamu. Mungu aeleza namna hali iliyokuwa wakati huo, idh ja'ukum, wakati hawa maadui waliwailia nyinyi, min fawqikum, kutoka kwa juu, yani si kwa juu ndege, yani ardhi sehemu upande wa juu, wa min asfala minkum, na kwa chini yenu, waliwazunguka yani huku na huku kote, katika nyinyi mmekuwa katikati kama kwenye ile kitanga, umezungukwa namna hiyo ya wa idhaghat al-absar, hali na iliyokuwa zaghat al-absar, macho yenu walikuwa hawezi kuzunguka tena kuangalia huku wala kule, ni pale pale kwenye adui, khaufu yani zimesikia kwamba tukifanya yao tutashambuliwa. Wa idhaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira, nyoyo zikasikilia kwenye kilinda koo. Ilirakoni hapa, na ini taswira namna gani hali ilikuwa nzito na khaufu zimewatawala. Watadhununa billahi dhununa, mkasikilia kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbali mbali, mara mkitarajia Mungu atatunusuru sayao asayao mambo atamalizika, mara mkiona sisi ndio miso wetu, yani dhana binadamu kila ma dhana humpitia wakati akipambana na dhiki na dharubu. Unaalika wakati hono wa hali hizo, ibtulia almu'minun, waliondwa walijaribiwa wale waumini, wazulzilu zilzalan shadida, wakasukwasukwa msukosuko kikweli kweli. Ikiwa Mungu auita msukosuko ni msukosuko kwa kweli, binadamu hawezi kusawirisha ulikuwa ni msukosuko kwa kiasi gani. Watu walifanya kazi hiyo usiku na mtana na ndaa. Sahaba mmoja mkuliwa Jabir bin Abdullah nena limuona Mtume sallam, kamuona kwamba hali yake ndaa imemuathiri. Baadhi ya masahaba wakawa wamefunga mawe kudhibiti matumbo ili ndaa isiwasumbue. Walipokuwa mlalamikia Mtume, Mtume kafungua yeye amefunga mawili badali ya moya, hali ile dhiki ya ndaa na dharubu na tabu zilizokuwa zimewakabili. Huyu sahaba Jabir bin Abdullah alipoona ile hali, kaenda kwa mke wake, nimemwona Mtume za salama yaonekana ameambatika santaabani kwa ndaa, kuna chochote? Nikamwambia kuna pishi ya ngano na kabuzi katoto, kimwambia kamtinda na wewe tengeza chakula. Ule mwanamke asikasi akatengeza chakula, akamwambia basi ngalia mwa mkuu wenu watu wawili watatu tu, si kilo chakula watu wote hawa, watu takriban walikuwa wakifukua Khandak ni watu 1000, majeshi lote la Waislamu lilikuwa ni 3000. Ule yake Mtume sana alipoambia akapiga hayo, akamwambia haya ya mashara al-ansar al-muhajirin, tundeni kwa Jabir mtutengezea chakula, ngiani taratibu msisukumane. Akasimama yeye mwenyewe Mtume sama ndiye mwandazi, na hapa ikatokea miujiza Mwenyezi Mungu, kitu hiko wakala askari wote, ukabakia na akiba. Akawaambia wale wenye nyumba na hiki, kulani nyinyi na muwape muwatakao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuwati mja wake, ayua mwenyewe jinsi ya kunusuru. Hata wakafanya yeye watu hawawezi kumkosesha mtu riziki yake. Katika hali kama hii, hii hali lidumu takriban mwezi, siku 27. Wamefungizwa ndio mahali pamoja, hawapati chochote, kuna lolote na haufu. Haufu kama Mungu alivyoeleza, wazulzilu zilzalan shadida, wakasukwasukwa msukosuko kwa kweli, si mtingiso wa ardhi, mtingiso wa ruhu wa nyoyo, yani haufu ikasikilia mbali kabisa katika kuambata. Katika hali kama hini, kulitokea mmoja katika wale maadui waliokuwa wa kabila Ghatfan, amkuliwa Nuaim bin Mas'ud. Nuaim bin Mas'ud kule kule yeye amekuja ni adui, Mungu akamtia ilham akasilimu yeye mwenyewe.
Kisa kapenya penya, kaangalia mahala, kaisikilia kwa mtumi sallam. Akenda kwa Rasulullah, mimi nimekuya, nimesilimu. Niamrisha mweza leo kufanya, nifanye. Kambia Nuaim, we mtu mmoja, jeshi lote hili, utafanya nini? Lakini ukiweza, ututatulia adui, basi tututatulie. Na kabla ya hapo mtu sallam alikuwa ameanza kufikiria, alipoona zile viki zimekuwa zikubwa, kuzungumza na wale individual, yale makabila mbali mbali. Akazungumza na Ghatfan ambao ni katika jeshi la mushrikina. Kambia, nyinyi murudi, mtoki katika ili jeshi la maadui, tumekubali kuwapa thuluthi ya tende ya za Madina. Yani mavuno ya Madina, thuluthi yake tutawapa nyinyi. Lakini Mtume salama, kama alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu, kabla ya kuamua hilo, akawa mkuu watu wawili wa Madina, Ansar. Akawaeleza ile fikra, akamwambia hapana Rasulullah, hapana kabisa. Hawa wakati sisi ni mushrikina, na wale mushrikina walikuwa hawaiondi haba moya ya Madina ila kwa kununua, ama mtu aye ni mgeni tumpe. Yeye sisi ni Waislamu, hatukubali dhilali kama hiyo. Usifanye hilo. Tumesema asifanye kufuata ile matakwa yale watu wa Ansar. Zipo mambo ya kadhaa sana. Wakati huyu Nuaim sasa alipoingia, Mtume akamwambia ukiweza kututatulia ili janga, basi tutatulie. Nuaim akaenda kule kwanza, akawaendea, alikuwa kumetoka fununu kwamba yeye uko kwenye jeshi, ayua huendelea ni kitu gani. Amesikia kuna makubaliano baina ya kabila Bani Quraidha, ile ambayo hapa kufukuliwa Khandaq, na baina ya mushrikina, kwamba hawa Bani Quraidha watafungua milango ya nyumba zao, maadui wangie kupitia majumba yao, wao wawamalize walioko Madina. Mtume sasa na wafuasi wake. Sasa huyu kwanza akienda kwa wale Mayahudi, akamwambia mwani yua nyinyi, mimi kaambia to kuua sana ni fulani. Basi mimi kwa kuwatahadharisha, hawa Waarabu hawa mushrikina, ni wageni hapo kupita ndia. Ukishirikiana nao kuwasaidia, mukifaulu haya, mukishindwa, muyue nyote Muhammad wakatazitwa, atoridhika kuketi nanye mahali hapa namna hiyo. Na hilo ni jambo alilibuni tu yeye. Akamwambia leo sasa shauri, wakia wa Makureshi na wengineo wa makubaliano ya mwisho, waambieni sisi tuna sharti moja. Sharti yetu mutupe kutoka kila kabila yenu watu kumi wakubwa wakubwa, Zitwa kina Abu Sufyani na watu namna hiyo, tuwashike rahani. Tukishinda basi haya tutawapa wenyewe watu wenu, tukishindwa basi hawa tutampa Muhammad, ndio fidia sisi kubakia hapa. Akatolea fikra, kisha kawaendea Makureshi, kaambia jamaa, nyinyi mna habari Mayahudi wameiuta kule kukubali kuwafungia yenyewe milango, na Muhammad amewapa sharuti, niambia sitawasamehe mpaka muniete kila kabila ya mushrikina watu kumi wakubwa. Mkenda kwenye mkataba muyue hawa watawaambia sharti hiyo, mkikubali shauri yenu watu wenu la kutindwa hawa. Walipokwenda wakaambia shauri, una habari? Sadaka Nuaim. Nuaim atuambia kweli, hawa hizi wataka kutukua watu kumi kumi wawatoe fidia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile mambo ya siri yani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada hapo akaita upepo mkali sana, kama alivyotuambia, arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, upepo zikawa zile zungu zao na zote ufidikika kwa kufanyiki kiambo, haima usumuka hapo yani kuketiki, watu mko kuteteme kwa baridi na nini. Abu Sufyan kamando kapanda yeye farasi, mbe haya jamaa kwaherini hapa kuketiki tena, hali iliyo ala kuli hal, ile jeshi likaenda zake baada ya mwezi. Kwa hiyo haya yapitikao sasa watu yaonayo, muungano wa makafiri wote kuanzia Amerika na waliokutina Amerika, nena namna hayo hayo ni yale yale, history huirudia, tarikhi huirudia, na hatufai kukata tamaa. Mungu aliwanusuru Waislamu wakati hono na mtumi huko, wakasikilia hali, wazulzilu zilzalan shadidan, wakasukwasukwa msukosuko kikweli kweli, huko pale huko bado yeo. Mungu huko na utarajiwa ni kupatikana watu ambao watakuwa ni wakweli, wakweli wa ikhlasi lillah. Wakiwa wakweli, basi kama min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan biidhnillah, zipote zitoto sana zimeshinda mapote makubwa makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Watu wafai kukata tamaa wakati huu ambapo Mtume salama alikuwa wamefukua wamezungukwa namna hiyo, alikiwapa tamaa Waislamu.
katika kufukuliwa Khandak kulipatokea jiwe kubwa ambalo liliwashinda masahaba wote kulipasua, mpaka mtume mwenyewe kaenda kwa yeye mtaimbo. Alipopiga mtaimbo wa kwanza ikatoka tete zile, kama kawaida jiwe gumu likipatikana toka tete, akamwambia haya, Allahu Akbar, futihat lana Kisra, yani wapa moyo, akamwambia haya sasa yao Mwenyezi Mungu mezidi kutupa bishara kwamba Kisra tutaifuta sisi. Mara ya pili kaambia Warum, yani huambia maneno ya kuwatia moyo. Ni muhimu sana watu wawe na moyo na amali na matumaini kwamba hakuna kwa Mwenyezi Mungu hakuna limshindalo, yani kiwajenga ile imani yao. Na kwa hiyo sasa yao huu muungano ulioko unaoendelea wa nchi za Ulaya kuwagandamiza, yani kwa umoja wao wote warongo, unafiki wao midhihiri, wanenao haki za binadamu, hilo yote maneno urongo. Huwezi kulinganisha kimashini cha horsepower tano na mashini ya horsepower 250, huwezi kuenda ni sawa, huwezi kuwashindanisha. Wa Falastini silaha zao zilizonazo ni silaha za jua kali, silaha za jua kali. Katika miaka kutoka 20 mpaka 23 kabla ya Oktoba, mabomu au maroketi ambao Wafalastini walirusha Israeli kwa jumla ni 1036 kwa jumla yote, miaka mingapi? 23 mpaka kabla ya Oktoba, 36,000. Matokeo ya mabomu 36,000, waliouawa ni watu 60, ni watu 60 kwake, hata 100 hawakutibu. Lakini Israeli bomu lake moja lilopiga mustashfa al-Ahli moya tu kwa mara moja liliua watu 500 at once, bomu moya. Sasa huwezi kulinganisha zibomu za jua kali za kutengenezwa yao yao, ati hawa wana haki yao ya kuitetea. Hakuna kuitetea namna hiyo, tofauti kubwa ya silaha za Kifalastini za kubambanya bambanya na silaha za kutengeneza wenyewe kama bunduki za maumao wakati wao, na silaha za Israeli ambao Israeli ulimwenguni ni jeshi lane kwa silaha. Wataalam Kenya, hii Kenya wanajeshi wa Kenya waenda kusoma Israeli, hizo msikiazo security zao zote usoma, matrainers wao ni kutoka Israeli, ndio wanakokwenda kusoma. Yani jeshi huwezi kulinganisha na kikundi cha Hamas ama mfano wa Hamas. Kwa hivyo haya ni kuonyesha ule unafiki na urongo, lakini tusikate tamaa, tusione kuisha letu, hakuna la kuwa fadhali mtu usaweza kuukata ubusu, wakati hauyasikilia. Itakapokusikilia wakati, kama mata Nasrullah, Mungu alinenaye ala inna Nasrullahi qarib. Kuna wakati Suratul Baqara Mwenyezi Mungu wasema ya wakati wengine, watu waliuliza mata Nasrullah, lini Mungu tatunusuru nasi, wakati dharubu zilizokuwa zimekaza kweli kweli Waislamu. Mwenyezi Mungu akamwambia ala inna Nasrullahi qarib, karibu ya Mwenyezi Mungu si karibu ya binadamu kabisa. Taukiti ya Mungu na taukiti yetu ni tofauti. Kuhusu kiama, Mwenyezi Mungu alituambia kitambo, iktarabati saa, kiama iko karibu. Lini? Miaka 1400 iliyopita, iktarabati saa. Mpaka yeo watu unaponi bado labda hakuna kiama, maneno tu, lakini kwa Mungu hisabu zake ni tofauti na hisabu za binadamu. Kwa hiyo ala inna nasrullahi qarib, lazima tuamini kwamba iko siku nasra ya Mwenyezi Mungu itakuwa. Kama hatutaiona sisi, wayukuwa wetu watakuwa kuiona, lakini lazima muislamu afai kukata tamaa kuisha sisi haya maneno tu, wama waadana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wanafiki wakati wa ghazwatul Khandaq walikuwa kinena azili ahadi za Mungu na mtumi wake ni urongo tu, kutukumbaza tukituondoa diani. Mungu hawezi kuwa na urongo. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah, kwa kuwa mitihani iko karibu. Shukuto itaanza kama kawaida yetu, tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanafunzi wote kwa jumla wa shule za upili, shule za primary na wale wa kwenda junior secondary, kwa jumla wote waliokuwa na raghba na hima na bidii ya kutaka kufaulu, Mungu awafikie wafaulu. Na nasaha yangu kwa wazazi, msionyeshe tension kwa vijana zenu katika wakati wa mitihani. Msibabaike, mkibabaika nyinyi majumbani na vijana tababaika, na hakuna adui mkubwa wa mwanafunzi wakati wa mtihani kama kubabaika.
wapeni matumaini, waambieni nyinyi mmefanya bidii kadri mlioweza kufanya, kile ambacho Mungu umewaandikia mtakipata, msiwe na babaiko, msiwe na kadha na kadha, msiombe haya. Fahamu kredi hapo basi kuna mambo kuwatia kizaazana, kuwatia hofu. Tuwape moyo, tukiwaona ndiani wandao, tuambie Mungu awafikie, wahisi kwamba si wao tu, jamii nzima iko pamoja na wao. Kimuona mwanafunzi ndao mtia, mwambie Mungu atakuwafikia inshallah. Fanya bidii, jitahidi na kadhalika. Na tuwaombee Mungu, dua zina mkazi zake yake na pia ambazo kumba ufanya. أقول هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أيها المسلمون في زمن الضعف والانكسار قد تتضعضع القلوب حتى يقول المؤمنون متى نصر الله، وإن هذه الحال الشديدة أقرب ما تكون انطباقا على حال المسلمين اليوم، وقد عصفت بهم المحن.